السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ndugu wapendwa waislamu, baada ya kumhimili Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola subhanahu wa ta'ala ametuteremshia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani akisema ya kwamba la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo falsafa mzima ya somo ni kumfikisha mwanadamu katika kitendo cha takwa. Takwa imeelezwa kwa maana nyingi sana, lakini yote yafikisha mtu katika alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walistidadu qabla yaumi rahil. Kwanza kabisa alamalu bitanzil, الخوف من الجليل مروبا مولى سبحانه وتعالى. يقول فيني العمل بالتنزيل ويفن يكاز قرآني كيش الاستعداد قبل يوم الرحيل ويانا قبل يسيك يكون لك كين يوم أنا فوق بكتك معنى مزيمة يا تقوى الله. نتقوى الله ndiyo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, ma aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, ni jambo gani ambalo kwamba litawaingiza sana watu peponi? Mtume akamwambia alimuuliza, taqwallahi wa husnul khuluq, kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, kisha tabia nzuri. Haya mawili ndiyo ambayo kwamba yatawafanya wengi waingie peponi. Kinyume chake ni kwamba anapokosa mtu mcha Mungu na anapokosa mtu tabia nzuri, ni kwamba kwa kukosekaniwa viwili hivyo, watu wengi watakwenda motoni kwa kukosa mcha Mungu na kukosa tabia nzuri. Ndugu zangu, kwa kuwa Ramadhani ni mwezi watulea sisi kuwa wacha Mungu, na ucha Mungu ni kama sura ilivyoelezwa na kama tulivyogusia, na ndiyo jambo la kwanza litakalotuwezesha sisi kuingia katika starehe za kudumu. Leo ndugu zangu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatatufikisha katika takwa Allah ni kujiepusha mtu na kitendo cha kuchukia wenzake, kitendo cha mtu kuwa na chuki katika moyo. Ni jambo ambalo kwamba tutafaa sisi tuwe tunajiepusha nalo kwa kiasi tuwezavyo, kwa kuilazimisha nafsi zetu, lakini tusiwe ni wenye kushukiana kati yetu. Maudhui yangu ya leo ndugu zangu, nataka nizungumze hatari za kuchukiana, uovu wa kuchukiana. Leo ndugu zangu Waislamu, yafikia mahali ikawa mtu na Muislamu mwenzake hawasalimiani, bali si tu Muislamu na Muislamu, yafikia mahali mpaka ndugu na ndugu ndani ya familia moja ikawa hakuna kujuliana hali, hakuna kusalimiana, hakuna kutadarukiana, hakuna kutengemkiana. Na lao itatokea katika kikao cha kifamilia wakapatana watu wawili hawa katika sehemu moja, kila mmoja atakaa na mwenzake mbalimbali, yule akikaa upande ule, yule atakaa upande ule, yule hatochangia wazo la mwenzake, wala mwingine hatochangia wazo la huyu kwa sababu ya
chuki ambazo kwamba ziko ndani ya nyoyo zao. Ambapo ndugu zangu, utaona kitendo cha kwanza au miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayafanya watu wanapoingia peponi. Alisema wanaza'na ma fi sururihim min ghill. Katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatatolewa katika vifua vya watu baada ya kuingia peponi zile chuki. Sababu hakuna starehe ndugu zangu katika haya maisha ikiwa utaekwa na wenye kukutukia. Leo mwenye kusema akasema wa ma huru ni yuqimu bidarihuni. Mtu hawi mungwana au mtu yoyote mwenye heshima zake hawezi akakaa nyumba yenye unyonge. Walau kana maqarra alwalidain, hata ikiwa ni nyumba ya wazazi wawili, lakini ikiwa ni nyumba ndani kuna unyonge, mtu hawezi akakaa katika nyumba kama hiyo. Samu al-khiyati ma'a al-ahbali midan. Mwenye kusema sema kukaa katika tundu la sindano. Rumu ndogo sana, ndani labda haina stima, ndani haina maji, ni kiza. Lakini uwekewe na wenye kukupenda, utaona wakaa katika kasri kubwa sana la maisha. Lakini khudhuru al-jinani ma'a al-a'da'i niram. Kukaa katika nyumba kubwa sana, utolewe kule kwenyani au kizingo au shula, katika villa mafusha, nyumba kubwa sana. Lakini ndani ya nyumba hiyo usanyoe wasiokupenda wote uwe nao hapo maadui zako, utaona kama kwenye moto wa jahanamu. Kwa ndugu zangu, utaona hizi starehe ambazo kwa ziko ndani ya huku ulimwengu utazistarehe ikiwa uko pamoja na wenye kukupenda. Lakini mtu apewe dunia nzima hii pamoja na kupewa hii dunia nzima, lakini akusanyoe wasiompenda ndio aishi nao, haitowezekana aistarehe dunia yake, kwa sababu akiangalia mashariki ni mtu amtamaniao kufa, akiangalia magharibi ni mtu amtamaniao kushikwa na maradhi. Tuambie, kuna bwana mmoja alipelekwa hospitali akaenda akaekwa drip zamani, akifuatiliwa chanzo cha kufikia mahali mpaka atiwe drip za maji ni kwamba jirani yake aliipiga rangi nyumba yake, si kwamba amejenga, si kwamba labda aliongeza ghorofa moja juu, si kwamba labda pengine aliongeza ukuta fence yake, hapana. Alikwenda, alipokwenda, aliporudi amuona jirani nyumba yake amepaka rangi tu nyingine aliyokuwa ame sile ya zamani. Kile kitendo kile kikampandisha homa mpaka kabidi ya drip za maji. Hizi ndugu zangu ni chuki, na chuki si nzuri, na Waislamu sisi hatufai kutokiana. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan. Mtume atuambia ya kwamba Muislamu kwa Muislamu mwingine ni sawa sawa na jengo moja. Yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Jengo moja huwa latilia nguvu jingine kwa jingine. Hii silamu iliyokaa hapa juu, lau si msingi chini uliokuwa madhubuti, silamu isingekaa. Hizi pia zilizokaa hapa, hizi vipila ndizo zilizozuia hili jengo la juu. Lakini lau huku kusingekuwa madhubuti, tofali juu ya tofali, juu kusingeimarika. Sasa kwa mfano huo, Mtume alayhi salatu wassalam asema ndio mfano wa waumini ambao waishi kwa sampuli kama hiyo. Kila mmoja amtilie nguvu mwenzake, ima katika dini yake au dunia yake, kusongezana mbele. Lakini sisi huwa twagongana badala ya kujengana. Ikawa mtu yuko mbioni kufanya mazuri na kuna watu milioni nyuma wamgundia ile mazuri yake yanaingia nyuma, ndio akasema ule mwenye kusema mata yatimu lbunyanu tamama, lini jengo litatimia, litafikia kwenye kutimia. Idha kana hunaka bani mualfa wa khalfahu alfu hadim, ikiwa mjengaji ni mmoja lakini nyuma kuna wavunjaji alfu, ili jengo haliwezi kutimia. Lakini fakaifa bibani, fakaifa bialfi bani wa khalfahu hadim, lakini mwonaje ikiwa wajengaji ni alfu, mvunjaji ni mmoja? Bila shaka jengo lile litatimia. Kwa sisi Waislamu ndugu zangu, twatahadharishwa sana na twaepushwa na sifa ya kuchukiana tusiwe nayo katika maisha yetu. Atiu Allah wa atiu Rasul wa atiu Allah wa Rasula. Qur'ani yatuambia na mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanazau, msishindane, msiwe na upinzani kati yenu Waislamu, sababu ndio jambo ambalo kwamba litazaa chuki katika ushindani wenu. Leo Muislamu amekoseshwa kuabudishwa shetani. Muislamu anapoabudu shetani, Muislamu amekoseshwa leo kula nguruwe, hawezi akala nguruwe.
Muislamu leo alikoseshwa kufanya maasi aliyopitiliza, lakini amefaulu aliyekuja kutukosanisha Waislamu kwa kutia tofauti kati yetu. Ikawa mwenye kupiga bismillah hamtaki amekuwa mwenye kupiga bismillah. Yule amekuwa mwenye hamtaki asiyepiga. Akawa mwenye kuleta kunuti hampendi amekwamba haileti kunuti. Akawa mwenye kwenda hitimani atamtukia asiyekwenda hitimani. Akawa mwenye kufanya hili au na yeye yuko sawa, asiyefanya hayuko sawa. Chuki zikaingia hapo. Qur'ani yatuambia wa atii Allah wa rasula, tii Mwenyezi Mungu, tii mtume, wala tanazau, usishindane. Qur'ani yakwambia ukishindana patafshalu, utafeli nini? Maanake mtaingiza utesi kati yenu, kisha utesi utafikia mahali ni chuki. Chuki ikizaliana itakuwa ni watu kukatana. Mimi siwezi kuswali msikiti ule, mimi siwezi kuswali msikiti ule. Kwa nini? Msikiti ule wapiga bismillah. Bismillah iko ndani ya Qur'ani mara 114. Yule atamwambia kwamba siwezi kuswali msikiti ule kwa sababu wapiga bismillah. Yule anasema mimi siwezi kuswali pale kwa sababu wanaileta bismillah. Pale hawaileti, hapo wanaileta. Vitu kama hivyo. Wala tanazau fatafshalu, msishindani ninyi Waislamu mkafeli. Watadhhaba rihukum, kisha ile haiba yenu, ule utishi wa dini yenu ya Kiislamu ukaondoka. Wasbiru inna Allaha ma'a as-sabirin, subirini, sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Qila, kumesemwa ya kwamba ash-shahna'u min al-amrad al-fataka, kuchukiana ndugu zangu, chuki ni katika maradhi yenye kumaliza, yamaliza mujtama, yamaliza familia, yamaliza majirani, yamaliza mtaa, yamaliza nchi. Chuki alati idha dakhalat bi sahati mujtama'i, chuki ikiingia katika kawanda la jamii yoyote, adha'afathu, itaidhaifisha ile jamii, waja'alathu dha'ifan, itaifanya jamii ile iwe ni nyonge sana, la qudrata lahu ala muwajahati mashakilihi wa azamatihi, itakuwa ni jamii ambayo kwamba haiwezi kukabiliana na matatizo yao wenyewe au na maazimio waliokuwa nayo katika maisha yao, kwa sababu ndani kumeingia chuki. Sisi ili tupigane na tushinde vita vyetu kwa adui yetu, lazima sisi kwanza tuwe tumeshikana. Tukianza kuwatana, adui atakuwa mwepesi kuja kutupiga sisi. Asema vita vya kuku ni sherehe kwa mwewe. Wale kuku wanapokuwa wanapigana, mwewe utafuta mahali akakaa, akamngoja atakayeshindwa aje achukue ile chakula chepesi kwake. Lakini lau atawapata adui katika mshikana, mmeshikana vizuri, kuja kuingia na kuwahujumu na kuwashambulia, si kitu chepesi wala si kitu rahisi. Mama mmoja alikaa na mwanawe, wako nyumba yao iko barabarani. Siku moja ikawa kuna majeshi mawili yaenda kupigana, kila mmoja anadai kwamba ni katika haki. Wakati jeshi la kwanza lapita katika nyumba yao, wakawatolea tende, mama na mwanawe binti yake wakatoa tende pale. Tende zile zikawa zimechanganywa ndani yake, katika kile chombo kuna tende mzuri na mbaya, kuna nyingine zimeoza, nyingine bado ni safi, ni mzuri, amezichanganya kwenye sahani moja. Jeshi lile wakati la chagua zile tende walipowekewa, ikawa kila mmoja kutukua ile mbaya yomsukumia mwenzake mzuri, kila mmoja kwa yeye hutoa ile mbaya, kisha ushele nzuri akwambia kula wewe ndugu yangu. Basi kila mmoja akawa akimbilia ile mbaya, humpa mwenzake ile mzuri. Ikawa hali ni ile katika jeshi zima. Lilipopita ile jeshi baada ya kufanyia ule mtihani, yule mama akamwambia binti yake, mwanangu, ile jeshi linalokwenda lenda shinda. Yule binti asiseme kitu. Ghafla likaja jeshi lingine la pili. Lilipokuja jeshi akawekea mtihani ule ule, akachanganya tende, ndani ziko mbovu na ndani ziko nzuri. Ikawa kila mmoja akimbilia mzuri, humsukumia mwenzake ile mbaya, yeye hutoa ile mzuri, mbaya huomba mwenzake. Lilipopita ile jeshi, yule mama akamwambia binti yake, ili jeshi linalokwenda lenda shindwa mwanangu. Kabila ile binti auliza, akamwambia mama, wale tumewekea tende wakala, wasema watakwenda kushinda. Hawa pia tumewekea tende, wasema waenda kushindwa. Nani? Sema naam. Wale wameenda vitani, lakini kila mmoja pale anapokwenda, wale wa kwanza iwatamani yeye au wawe mwenzake arudi nyumbani awe salama na jamii yake na familia yake. Yaani yeye kila mmoja ni ngao ya mwenzake. Hataona mtu mkuki wampiga mwenzake, ila ataka yeye au kinge mwenzake usimpate. Kama namna ulivyoona ya kwamba kile kizuri kwa mwenzake, kibaya hujiekia yeye.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة وميتقوا هي صفة ولا جيش أما هي الجيش لا بيلي umewaona hali zao ni kwamba kila mmoja anakimbilia kile kizuri kibaya humpa mwenzake ni kwamba hata wakienda vitani kila mmoja atakarudi nyumbani mwenzake afeele kwa hiyo wale badala ya kuwa waengao na wengine yeye atamtoa mwenzake anapoona panga na mshukia amtoe amweke kama ngao auliwe yeye afaidi kurudi nyumbani aishi na familia yake kwa utaona jeshi limepimwa katika kipimo cha kupendana na kutukiana ndio kikaonesha natija ya kushinda na kutoshindwa katika kwenda kupigana ash-shahna'u min al-amrad al-fattaka chuki ndugu zangu ni katika maradhi yenye kumaliza sana zaidi ya ukimwi zaidi ya corona ambapo kama maradhi haya yakiingia katika jamii itaidhaifisha jamii na kuifanya nyonge na itafanya jamii haina uwezo kukabiliana na matatizo ya jamii hiyo au malengo waliokuwa nao jamii kama hiyo kama kutakuwa na chuki kati yao قال الله تعالى منزلمه يسمى katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yataondosha utesi akasema qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan sema waambie waja wangu wanakuzungumzishana wao kwa wao basi wazungumzishiane maneno mazuri inna shaytana yanzighu bainahum sababu shaytani hutia shuki kati yao hata katika maneno wanapoyazungumza ule wakati wazungumza na wenzao lile neno na ulipeleka ima litaleta mapenzi kati yenu au litaleta chuki kati yenu neno moja ndio ile mshairi akasema idha aratta nutqa fantaq bihikma siku zote unapotaka kuzungumza zungumza kwa hekima wazin qabla nutqin ma taqulu wa qawmihi na unapotaka kuzungumza ile mazungumzo yako yapime kwanza kisha uyanyoshe ومن لم يزن ما قال لا عقل عنده يوتي ابي قوم يزنوا بلا يبيم هو انا اكيني والنطق بالوزن كالبناء المحكم نكوزungumza kwa vipimo ni sawa sawa na jengo lililotimia nasema fakam min samit yalqa almahamid daima kuna wangapi waliokuwa wamenyamaza siku zote wakasifika kwa sababu walikuwa kimya hawakuambia walisema lolote wakam min natiq yajri thimara atanaddum na ni wangapi wenye kuzungumza mwisho wakajutia mazungumzo ambayo walikuwa wameyasema sasa kwenye kuzungumza shetani yatakupitisha hapo miswada yake ya kuchukiza waislamu na kuchukiza wanadamu zungumzeni mazungumzo mazuri ili msifikie mahali mazungumzo yale yakazaa chuki yakaleta utesi kati yenu marafiki wawili walipoteana muda mrefu sana siku moja wakaja wakapatana barabarani yule bwana mmoja ana gari kumwambia rafiki yake karibu nikupeleke jio lapi anda sehemu fulani panda twende wakati wa kugarini wanakwenda mlo endako yule bwana akamuuliza ndugu yake akamuuliza rafiki yake nani anakununulia hili gari ama kuna kazi gani mpaka umefikia mahali kununua gari yule bwana akamwambia ndugu yangu amenunulia hili gari sina kazi wala sina uwezo wa kununua lakini ndugu yangu alipata uwezo akanunulia gari hili yule rafiki yake alitoa neno kuonesha ni kiasi gani alikuwa na amekosa kupendwa amekosa yani ameshambuliwa na chuki katika wanaomzunguka alisema natamani na mimi ningelikuwa na ndugu kama ndugu yako amekuwa anaweza kununulia ndugu yake gari leo sisi ndugu katika familia wa kwanza atakaoakata baada ya kupata ni jamaa zake siku akipata wa kwanza kuwakata watakuwa ni jamaa zake ndugu zake wa karibu ndio wamekwamba taona hawana maana ni wangapi ambao kwamba walikuwa tawapenda sisi katika ndugu zetu baada ya kuoa wakatuona sisi hatuna maana ukaishi na ndugu yako miaka 20 kwa mahaba na mapenzi na kushikana alipokuja mke kati ya maneno kati yenu safari ya chuki ikaanza kati ya ndugu na ndugu na familia na familia zingine ndugu zangu tutungeni sana maneno tusemayo ili yasizae chuki na tukatukiana kati yetu kama waislamu na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani aliwasifu baadhi ya waja akasema walladhina ja'u min ba'dihim na wale ambao kwa wamekuja baada yao yaquluna husema katika dua zao rabbana ighfir lana e Mwenyezi Mungu tusamehe sisi wali ikhwanina pia tusamehe ndugu zetu alladhina sabaquna bil iman wale waliotangulia sisi kwa imani kisha baada ya kuomba hayo husema wala taj'al fi qulubina ghilla Mwenyezi Mungu usijalie katika nyoyo zetu kuwe na chuki lilladhina amanu kwa walio amini rabbana innaka rahimur rahim e mola wetu wewe ni mwingi ni mpole ni mwingi wa sitiko
waomba msamaha kwao na waombea msamaha ndugu zao kisha mbali na hapo huomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshe chuki katika nyoyo zao wasiwatukie wenye kuwa na imani sawa na wao katika maisha yao. Dua za watu wema walikuwa hawajiombei wao, wajiombea nafsi zao, kisha na waombea na ndugu zao, kisha ombe Mwenyezi Mungu ya Rabbi tuondoshe chuki katika nafsi zetu, tusiwatukie waliokuwa na imani katika maisha yetu. Bali utamwona Mtume alayhi salatu wasalam miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba, amwambia Mwenyezi Mungu, waslul sakhima taqalbi, ondosha chuki za moyo wangu. Si kwamba Mtume ana chuki. Tume alam nashrah laka sadra. Tume ametengezwa kifua chake. Tume ametolewa nyongo. Hana chuki Mtume na umati wake wala mpaka kwa wanyama. Lakini atufundisha sisi ya kwamba tukikaa katika maisha yetu tuwe na kumuomba Mwenyezi Mungu kusema wasul sakhima taqulubina. Tuondoshe Mwenyezi Mungu chuki za nyoyo zetu. Kuna watu wakutukia hujawakosea. Kesho ukija ukiwakosea. Asema hata kwenye kuzungumza. Waweza kufika mahali labda umetaguliwa wewe bwana ndio utakwenda kuzungumza kwenye diposa. Au tunda mahali kuna mazungumzo mzungumzaji utakuwa ni wewe. Katika kule kuzungumza ile jamii unaozungumza nayo wenye kusema wasema ile jamii itagawanyika makundi tofauti. Kuna watu pale kabla hujaanza kuzungumza tayari wamekuchukia. Huja sema lolote na ndio mara kwanza muonane. Kuchukia tu. Na kuna watu pale kabla hujazungumza na hujajieleza wakakupenda. Hamjaonana ndio mara kwanza lakini tayari Mwenyezi Mungu alqa fi qulubihim almahabba. Mwenyezi Mungu akatia mapenzi katika nyoyo zao. Kisha kundi la tatu kuna kundi la subiri. Ima uzungumze mazuri wakupende au uzungumze yasiyofaa wakutukie. Sasa kuna watu katika maisha waweza kukuchukia si kwamba labda umewakosea adabu, si kwamba labda umewatukana, lakini tu wenyewe wana ile kukutukia kwa kupenda kwao kukutukia wewe. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia afala ukhbirukum bima yudhhibu wahara sadri. Hivi nisiwapeni habari nyinyi kuhusu jambo ambalo kwamba litaondosha chuki za vifua? Qalu masahaba watasema bala, kwani tupe, maanake tunataka tujue yale ambayo kwamba yataondosha zile chuki za zifua zetu. Qala Mtume akawaambia masahaba siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi tarehe 13, 14 na 15 zile ayamu mbili siku nyeupe kuzifunga ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba kila ukiyazoea ya kuondoshia chuki katika nyoyo zako. Katika vifua chuki zitaondoka kule kufunga siku tatu kila mwezi. Na Mtume ametupa tiba kubwa sana ya mtu kufikia mahali kuondosha chuki za nafsi na kuleta mapenzi katika jamii. Kufunga siku tatu katika kila mwezi ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaondosha chuki, yaleta mapenzi. Bali akasema katika hadithi alaikum bil hadiya, jilazimishaneni nyinyi kupeana na zawadi kati yenu. Sababu zile zawadi tudhihibu bidhaghina, zaondosha chuki, watazidul mahabba, zizidishe kupenda. Jamani, hapa kila aloposa yatambua hili ya kwamba wakati amekwenda kuposa hakuna aliyofundisha kwamba akienda kule ukweni apeleke zawadi. Hakuna aliyofundisha yeye mwenyewe siku atakwenda ukweni kwa yule mpenzi wake, yani mtarajiwa, kabla ya kwenda atatafuta angalau kitu ampelekee yule anomtarajia kumwoa, ima kijibuibui ama kijileso au chochote kiasi cha uweza wake. Mtu huyu huyu ndiye ambaye kwamba atakuja baada ya kuoa, baada ya miaka miwili mitatu, amtafute ustadhi, ustadhi naomba mtilie dua, mimi nyumba yangu haina kupendana, kila siku chuki. Wakati waposa hakumtafuta ustadhi amfundishe namna ya kuleta mapenzi kwa yule aliyempenda, lakini baada ya kuoa atafuta ustadhi aliko amtilie dua kurejesha mapenzi ndani ya nyumba yake. Nani alikufundisha wewe ukienda ukweni angalau uwe na mkono wa wazi? Kisha kitu gani kilikufanya wewe baada ya kuoa mkono wako ukawa ni mkono wa mwili? Ulipofika pale ulivyokugawanya wewe ule mtumba wako ukamtafutia alifu ukamtilia kwenye bahasha umeiwekea na vijiua huo kwa kando ukampa. Kisha na wale mashemeji zako wale angalau 200 200 watie credit. Mama mkwe angalau ukamtafutia shilingi 3000 naye pia ukamtafutia kwa mama, tutaonana inshallah kwa heri.
Kila mmoja angalau ukiondoka ajua ah leo bwanishia nilikuwa hapa. Na ule mtumba ajua mtumba wangu alikuwa hapa. Kila masaa matamaniana ima katika chatting ama kwenye kuzungumza kwa sababu umezileta zile sababu zote za nyinyi kupendana na kuishi. Lakini mtu huyo huyo ndiye ambaye kwamba atakuja kufikia mahali mke alalamike huyo mtu ni mgumu, hanipi kitu, haniangalii wakati alikuwa. Ndiyo mmoja asema unapomwona mwanamume yomfungulia mkewe mlango wa gari, jua moja kati ya mawili, ima mke ni mpya amemwoa karibuni au gari ni mpya yuachelea isivunjwe mlango. Sababu si rahisi kumwona mwanamume amfungulia mlango mwanamke, isipokuwa ima gari ni mpya, maanake achelea sikaifungua vibaya kanivunjia mlango, naima juzi ndozangu mbili sizione zaharibika hivi hivi. Au mke ni mgeni wa kwenye honeymoon, ndio ule bwana alikuwa na mkewe mahali kutembea, mkewe akateleza katika ule mwaka wa kwanza, alipoteleza amwambia ra'akillah, Mungu akulinde, Mungu akutunge kuhifadhi, hafidhakillah, Mungu akuhifadhi. Yani akamtia kila aina ya dua kabla hajaanguka, akamzuia na akamregesha, akamfutafuta vumbi ndio kule mpate. Baada ya miaka 10 tuambiwa ilipita njia ile ile aliyopita miaka 10 iliyopita, akateleza vile vile. Alimuuliza wengi pofu peponi, wakati ule ilikuwa ra'aki llahu, mola akulinde akuhifadhi, hafidhaki llahu, na dua nyingi nyingi, lakini sasa amekuwa muuliza wengi pofu peponi, peponi kuna jiwe hapo kwani upite? Sasa ndugu zangu, tahadhu tahabu, tumesema pia nini zawadi mtapendana, fa innal hadiyata tasillu sakhima, kwa sababu zile zawadi huondosha chuki. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wema na uovu ndugu zangu haulengani, lakini idfa'a billati hiya ahsan, wakati utakapoondosha uovu mahali tumia jambo zuri kuondosha ile uovu na uwepo. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, kwa sababu kama kuna uadui kati ya yule ambaye kwamba umemfanyia wema, kutakuwa na urafiki wa kunusuriana kati yenu. Isma'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, mtume asema fanya wema penye kufaa kufanywa wema na pasipofaa pia kufanywa wema kufanyie wema. Fa in sadafa ahlahu fa huwa ahluhu, ikiwa utafanya wema mahali penye kufaa kufanywa wema ndio mahala pake. Wa illa min sadafa ahlahu fa anta ahluhu, ikiwa utamfanyia ni mgeni ambaye kwamba hajui wema ni nini, basi utapata malipo wema mara mbili katika kulipwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tujaribu katika maisha yetu, lakini tuwe na fikra za kuondosha hizi chuki, kwa sababu ni maradhi yenye kuleta maafa makubwa katika jamii yetu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume asema katika hadithi, tu'radu al-a'mal, amali huoneshwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala, fi kulli yawmi khamisin wa ithnain, katika kila siku ya al-khamis na siku ya Jumatatu maonesho ya matendo huoneshwa. Fayaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika al-yawm, Mwenyezi Mungu husamehe katika siku hiyo ya Jumatatu na Alhamisi, ni kulli mri'in la yushriku billahi shay'a, kila mtu asiyemshirikisha Mwenyezi Mungu Mungu kwa msamaha katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, illa mra'an, isipokuwa mtu ambaye kwamba kanat bainahu wa baina akhihi shahna, mtu ambaye kwamba kati yake yeye na ndugu yake kuna chuki. Fayuqalu, husemwa uturukuhu, waacheni hawa, uturukuhu, waacheni hawa, ama utruku hadhaini, waacheni hawa wawili, utruku hadhaini, waacheni hawa wawili, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Msamaha hautowapata, hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu, wanakuja kuswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanafunga mwezi wa Ramadhani, wanafanya kila aina ya ibada. Msamaha utakuja kwa kusanya watu wote, ila walokuwa na kitendo cha ushirikina, hawa hautowapata. Na watu sampuli ya pili ni watu waliokuwa na chuki, watu waliokiana, hawa Mwenyezi Mungu atawaambia waadhini hawa wawili, mpaka siku watakapatana wataupata msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala. Na endapo watakufa na chuki, basi watakufa wakiwa hawajaupata msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala. Bali mtume asema katika hadithi, inna Allaha la yattali'u fi laylati nisfi Sha'ban, Mwenyezi Mungu huangalia waja wake katika ule usiku wa nusu ya Sha'ban, mwezi uliopita. Ikifika tarehe 15 ile ya mwezi wa Shaabani, Mwenyezi Mungu huangalia, fayaghfiru li jami'i khalqihi, Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wote, illa limushriki, isipokuwa mtu aliyokuwa na shirki au mushahin au mtu aliyokuwa na chuki.
huyo haupati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona ile hatari iliyoko katika kutukiana sisi Waislamu. Hatari iliyoko katika kuweka chuki kati yetu sisi. Mpaka msamaha wa Mwenyezi Mungu upati tu kwa sababu wewe na ndugu yako hamsalimiani, wewe na ndugu yako hamuangaliani, wewe na ndugu yako mkaapiana viapo ya kwamba hata kwenye jeneza langu huyu bwana asije. Watu wakaapiana. Tuambiwa kuna ndugu wengi walikutana. Basi mmoja kati yao akapata safari ya kwenda zake Makka haji. Akawa mwenye zungu bila ndugu zake, ndugu yangu nisame imani nimepata safari ya haji. Naomba nisame kama kuna makasoro yote yalitokea katika miaka na siku zilizopita. Nisame siende kule ikawa na chuki huko nilipotoka na ndugu yangu yote Muislamu. Basi kila mmoja akienda nimekusame, nimekusame. Ila ndugu yake ikifika ndugu yangu naomba nisame bwana. Napata safari ya haji, kumwambia mimi sikusamehe, mimi nilikwambia mimi natusameheani. Atusameheani la kiyama saa, mpaka mbele ya Mungu, ndalipo la kiyama. Mimi sikuziki na usiniziki. Ndugu yangu, nenda haji mimi, nisamehe, yaishi, nimekubali nimekosea, sema hapana, sikusamehe. Yule bwana ataka kule kwa ndugu yake wasameheani. Akatafuta watu mtaani na nini na kila mmoja akija kielewa yule bwana asikii. Swahili wasema hasikii la mwadhini wala mteka maji msikitini. Basi akamkusanya na maimamu wa mtaani, akamkusanya na mashekhe na masharifu wote wakaletwa. Yule bwana akamwangalia ndugu yake akamuuliza, "Kwani hiyo haji ni sunna?" Akamwambia, "Haji itakwenda pengine kama wiki mbili kutoka shakani. Basi nimekusamehe kiasi wiki mbili tu ufanye haji yako, lakini zikisha tukize tu kama kawaida. Mimi sikusamehe ndugu yangu." Kuna watu ndugu zangu kule kutoa msamaha kusema tu nimekusamehe. Man kava maghaidha, tumesema mwenye kuzizuia hasira zake, wa huwa qadirun alayhi, wakati ana uwezo wa kumlipiza yule aliyemkosea. Huyu mtu yuko peponi na ana malipo makubwa sana. Si rahisi kumwambia mtu nimekusamehe. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwashika watu wale waliomtesa alipokuwa Makka, alipokuja kuwashika wote wamekuwa ni dhalili wako chini yao, Mtume akauliza, "Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm?" Ni madhani nitawafanyia nini leo hii? Ulinitesa, ulinifukuza Makka, ulinifanyia hivi, mkanifanyia kadha na kadha, maovu mlinifanyia kadha huko nyuma. Mbona leo nitawafanyaje mimi? Wale mabwana wakaanza kumsifu. "Akhun karim, wewe ni ndugu mzuri bwana, wa ibn akhin karim, pia familia yako nzuri. Tunahitaji tu msamaha." Mtume aliwaambia nini? "Idhhabu fa antum tulaqa." Nendeni bwana ni msamehe mimi. Sifa ya msamaha hakuna anayebeba ila mwenye moyo wa kutambua nini thamani ya kusamehe. Si rahisi mtu akwambia nimekusamehe ndugu yangu, nimekusamehe ya kikushi. Lakini unapoona ndugu yako akwambia nimekusamehe ndugu yangu, amejua thamani ya undugu na amejua thamani ya kumsamehe ndugu yake Muislamu. Si rahisi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya Ali ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya kipokea Ibn Abbas, ثلاثة من watu aina tatu, لا ترتفع صلاتهم فوق رؤوسهم شبرا, swala zao hata wakisali hazinyanyuki kiasi cha shumiri. Shumiri ni kiasi, hazinyanyuki juu ya kichwa chao shumiri moja. Mtume akasema, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, mtu aliyeongoza watu wakati watu wenyewe hawamtaki. Wewe ni kiongozi, ni governor, ni MCA, ni nani, lakini watu hawakupendi, ile tu ni grab uongozi. Basi Mwenyezi Mungu asema, ikiwa huyu mtu ni Muislamu, swala yake akiswali haienuki kiasi cha shubiri kutoka kitoni mwake, kwa sababu ameongoza watu wakati watu hawampendi uongozi wake. Haifai kuongoza watu wakati watu wenyewe hawakutaki uongozi wako, hawakupendi uongoze. Kwa hiyo lazima kwamba mimi ndio kila kitu, mimi ndio chairman wa msikiti, lazima mimi. Hawakutaki watu, lakini watu wakondo kando labda kukwambia hawakuwezi kuheshimu na nini. Basi mtu wa kwanza, rajulun amma qauman, mtu aliwaongoza watu wa humlahu karihun, na ilhali hao watu wamtukia huyo mtu. Huyo bwana tuambiwa swala yake hainyanyuki hata kiasi cha shubiri juu ya kichwa chake. Wamrahatu, na mwanamke ambaye kwamba batat, amepitiwa na usiku, wa zaujuha alaiha sakhit, na mumewe amemtukia. Huyu ni mwanamke ambaye kwamba pia sala yake haizidi zaidi ya shubiri juu ya kichwa chake. Amelala tu amempitia usiku, mumewe anachuki na yeye. Na leo ndio hivi tunavyoishi wanawake. Huja sema utasemezwa. Yule bwana alishukusa na mkewe kawa mama msibasi mke wangu aishe. Mimi nimekubali kukosa. Mambo ni sawa yaishi. Kwa mesha kusha, niate ndudi kwetu.
kama mke wangu tumetoka mbali mimi na mke tumetoka mbali kweli ndio tushafika hapa sasa kila mmoja wewe ndio mshirikai kila mmoja sio njia yake yani kadri anapojaribu kujirudisha chini kwa maisha ndio kadri ya mwasha moto ni mwanamke yazidi kumchukia na kumtolea maneno machafu na wapo watu ambao kwamba hawajani hili aweza kaiandika yeye talaka kwambia talaka nishaiandika hiyo hapo mzeni yako tuminda zangu ukawa kichwa hakikupi ukifikiria utafanyaje labda mke ndio unampenda na watoto watakwenda nao ikawa ni stress juu ya stress lakini mwanamke huwa hayaoni yale mpaka labda yamtokee almuhimu ni kwamba katika miongoni mwa watu ambao sala zao hazinyanyuki kiasi cha shuhuri katika kitu chao mwanamke yule ambaye kwamba atalala na ilhali mume wake amemkasirikia kisha wa akhawani na ndugu wawili ambao kwamba mutasarimani ay mutakhasimaini ambao kwamba wameteta ndugu walioteta hawa ni watu ambao kwamba sala zao pia hazinyanyuki kiasi kwa Mwenyezi Mungu bakishwa nazo wenyewe mpaka watakapopatana kwa nini tukosane kwa nini tupigane ndugu zangu isomeni historia ya mtume alayhi salatu wasalam wahshi ndo alomwa ammi yake mtume Hamza katika vita vya Uhud mlunga na mkuki katika kifua chake hakutosheka wahshi na hili hindu akaja kwambe wahshi kate matumbo yake nataka maini katoa kipande cha maini vikatafuna na hindu utasikiaje alokuli ammi yake tena ammi yako alokupenda ammi yako alokunusuru ammi yako alokusupport leo mtu aje amemuua ammi yako utamsikiaje mtu kama huyo lakini mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufunza sisi ya kwamba mtu aweza akakosea pia pamoja na kukosea asikoseshe nafasi ya kurudi nyuma ikiwa anahitaji nafasi kama hiyo wahshi ndio huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akampelekea aya za kuwa aslimu wahshi al-muzuru na lile kosa alilofanya na kumulia ammi yake Hamza akapelekea aya ya kwanza ya pili mpaka kuja kupelekewa aya qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a alipoletewa aya kama hii wahshi akaja akaslimu mbele ya mtume alayhi salatu wasalam wahshi akaja akamwa muslima tulkadhab katika vita vya yamama mwenyewe akikaa wahshi hujiambia kwamba nilikuwa mtu mkubwa kwenye uislamu hamza kisha nikaja nikaua mtu mkubwa katika ukafiri muslima tulkadhab alladhi da'a binubuwa aliyedai kwamba yeye pia ana utume kisha akiwaambia watu inna allaha qasama al-ardha qismayn mwenyezi Mungu hii ardhi imegawanya vigawanyo viwili qismun li muhammadin wa qismun li kipande cha muhammad kipande kingine ni changu katika watu waliokuja kupigana na Sayyidina Abubakar Siddiq maana yake alipigana khawarij na kapigana murtadin wale waliotoka katika Uislamu miongoni mwao ni hawa kina Muslima tulkadhab alipigana nao Sayyidina Abubakar wahshi akapata nafasi kumuua Muslima tulkadhab katika vita vya Yamama ndugu zangu aweza mtu kufanyia jambo zito sana katika maisha ima kwa kusudi au kwa bahati mbaya au kwa namna itakavyokuwa lakini endapo atakuja kujidhihirisha kwamba ametambua kosa lake na yuko tayari kuomba msamaha mpe nafasi kwa sababu kuna uwezekano swala zake funga zake haji zake zaka zake sadaka zake zote zikawa ziko mahali zimetundikwa tu kwa sababu kuna msamaha mahali unahitajika baina yake yeye na aliyemkosea ndio utaona katika tauba kuna makosa mwenye kitabu alimamu nao aliyagawanya akasema kuna makosa kosa la kwanza ni dhambu yataallaqu baina al-'abd wa rabbih kuna kosa ambalo kwamba linafungamana na mja na Mwenyezi Mungu pekee yake ili kosa hili likaekiwa masharti matatu kwanza mtu ayutulia 'ala al-ma'siyah ajitoe katika ile maasiya ayenda ma'ala fi'liha ayutie kulifanya ile kosa ayazima an la ya'uda ilayha abadan kisha azimie kudhurudi akitubia kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kosa daina yake na Mola Mwenyezi Mungu atamsamehe. Kisha kuna makosa ambayo kwamba yataallaqu bil'abd wal'abd. Ni makosa ambayo kwamba yafungamana kuna nje na nje kama kumsingizia mtu akaingia katika shida. Kumsingizia mtu kesi akafungwa. Kitu cha urongo. Mpaka mtu akaingia katika shida, familia yake ikapata taabu kwa sababu yako wewe. Kosa kama hili mbali na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahitajika wewe kwanza kwenda kumwomba msamaha yule uliyokwenda kumkosea. Sababu Mwenyezi Mungu msamaha wake hauna kipimo utapata. Lakini kwa kuwa kuna haki za binadamu kati yenu malizana neni kwanza. Ndio mwenye kusema akasema ukitembea na mke wa mtu tauba yake mwambie mumewe.
sasa atakuruka kisu, atakupiga kofi, atakutilia sumu red card ufe, yeye mwenyewe utumbo wake na mkewe, lakini tauba yako ili ikubalike, mwambie mwenyewe ndugu yangu niteleza mimi katembea na mkewe, naomba unisamehe. Sasa msamaha atakavotoa huyo yeye, lakini wewe utengeze baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu umekula haki za wenyewe. Umeiba mahali regesha ulichokiiba. Umemsingizia mtu kamwambia nilikusingizia. Ulimsengenya mtu kamwambia nilikusengenya bwana. Kisha baada ya yule kutambua, sasa nenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa msamaha moja kwa moja. Basi wa akhawani mutasarimani. Ndugu wawili ambao kwamba wameteta, hawa swala zao hazipiti juu ya vichwa vyao. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi ipokewa na Anas ibn Malik, asema Mtume alayhi salatu wasalam, la tabaghadu, msikasirikiane, la tahasadu, msihusudiane, la tadabau, msipeane migongo, maana msikimbiane, wala taqata'u, msikatane, wa kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu mkiwa ni ndugu. Wala yahillu li muslimin, haifai kwa muislamu yoyote, ayyahajura akhahu qawma thalathin, kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu, kawa hawasemezani, haifai. La yahillu li muslimin ayyahajura akhahu qawma thalathi layalin, si halali kwa muislamu kumgura ndugu yake muislamu zaidi ya masiku matatu. Yaltaqiyan, wanakutana hawa ndugu wawili, fayaridhu hadha wa yaridhu hadha, ikawa huyu yamkimbia huyu na huyu amkimbia huyu. Lakini Mtume anasema wa khairuhuma, mbora wa wawili hao, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye kwamba ataanza kumsalimia ndugu yake, asalamu alaykum baba. Naweza kusema muone alimkasirikia siku mbili, tuwaweze huyo kweli? Siwezi, lakini kwa kuwa Uislamu haukuniamrisha nidumishe utesi, bora nipate Uislamu kuliko nionekane shujaa kwamba nimeweza kupeleka utesi na kuendeleza. Ndugu zangu, chuki si nzuri, chuki za uwa. Qabil na Habil walikuwa na sababu ya chuki. Watlu alayhim naba abni Adam idh qarraba qurbana, wapi habari za watoto wa ile sidna Adam kwa kwamba walipeleka sadaka zao, fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sadaka ya mmoja ikakubaliwa nyingine haikukubaliwa. Qala laqtulannak, yule mmoja amekwamba sadaka yake nikataliwa mbali na kuua wewe. Yule mwenzake alimwambia nini? La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ukinyoshia mkono ndugu yangu utaka kuniua mimi, ma ana bibasatin yadi ilayka liaqtulak, mimi sitonyosha mkono ndugu yangu kuua wewe. Amuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile chuki zisiendelee. Kilichomfanya Saidina Yusuf alayhi salam aingie katika kisima ni kutukiwa na ndugu zake, kwa sababu yapenda kubaki, wakamtoa wakamtupa kisimani. Saidina Yusuf akauzwa kama mtumwa, washarau bi thamani bakhs darahim ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin, waliuza kwa bei duni thamani ndugu yao ndogo sana, shughuli walikuwa hawana, chuki zilioingia katika nyoyo zao. Akauzwa Saidina Yusuf kama mtumwa, akaenda akaishi mji wa Misri katika nyumba ya mfalme, akatukiwa tena baada ya kukataa tendo chafu, akaenda akaingia katika jela akaishi kama mfungwa. Kisha baadaye ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta akawa ndio Azizu Misra, akawa ndio kama prime minister katika mji wa Misri. Ndugu zangu, shida za Nabii Allah Yusuf zilimpitia katika maisha yake sababu ya chuki za ndugu zake, chuki tu. Leo kuna watu wakimbia familia zao, si kwamba haipendi familia, lakini wamemchukia mpaka hana namna ila kuwakimbia, hana namna ila kujiweka kando na wao. Tutaka Muhammad kufikia bali kwa hali hii, acha niondoke. Tuna matukio kadhaa tumeyaona, ndugu alikuwa zake nje ya Ulaya, amtumia dadake pesa huku Kenya, dadangu niwekee hicho, na akimtumia 1050 kumwambia 20 zako niwekee 30, akimtumia laki kumwambia 30 zako niwekee 70, kila atakachomtumia kuna kiasi umwekea dadangu hicho chako hiki niwekee. Amekaa miaka 6 Texas Ulaya, aliporudi kwanza kabisa amwambia nenda Barclays kama niniyo akaunti yako ni kadha ni kadha. Yule bwana anasema mimi nikifika hesabu yangu kwa ile hesabu nilompa dadangu na milioni 6. Nikifika naingia bank naangalia akaunti yangu ni milioni 4.5. Zilizobakia zote zimeenda. Dadangu anampigia baada kwa nishashuka Kenya, hashiki simu zao. Pesa amekula. Chuki ndugu zangu zaanzia hapo. Manake hata uwezi kujitetea, ulikuwa ukipewa uweke, lakini pamoja na kupewa uweke, ukipewa na chako wewe, hichi twani chako,
hiki niyeke chako ukala na kile cha kuweka pia ukitilia tamaa kawa kikata wakizungusha huko. Chuki zikaingia mpaka ikawa hawatembeleani ndo wawili hawa, mtu huwa na dharura ya kulazwa hospitali. Watu wote wakaenda kumtembelea, ila ndugu yake hatokwenda. Afikiria zile milioni zake 2.5, afikiria zake pesa ziko wapi, kwa nini alikula pesa zile, ilikuwaje. Na ule naye pia akigonjeka, inafikiria nendaje mimi kumwangalia ule uso, wakati alikuwa akinipa pesa nile na zake nimwekee, na nakula milioni 2.5 zake, nafanyaje mimi? Sasa ikawa kila mmoja ajulia hali kwa watu, dada fulani hali yake vipi, yuendeleaje? Huyu unaona uoga kumjulia yule kwa sababu yule senti zake, na ule aliyokula senti pia anaona uoga kumjulia huyu kwa sababu alikula senti zake. Ndugu zangu, tusilete sababu za kutukiana katika jamii, hasa tukiwa ni Waislamu. Tutambuane kama Waislamu na tupendane kama ndugu wa Kiislamu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Angalia khatari ya chuki, ndugu zangu, kumalizia hutuba yangu na mada yangu leo. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alitoka, yuridu an yukhbira ashabahu, yuwataka kuwapa habari masahaba zake, bilailatil qadri, kwa usiku wa cheo, ambao ndio katika hili kumi tunaloelekea, tunatarajia kwamba ndio usiku wa cheo katika siku hizo. Fatalaha, kuna watu wakaanza kuzozana. Mtume ametoa kuja kuwapa habari kuhusu Lailatul Qadri, akifika aona masahaba wazozana, yule shinda na yule shinda na yule. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, kharajtu wa ana uridu an ukhbirakum bi lailatil qadri, nimetoka nataka kuwapa habari kuhusu Lailatul Qadri nyinyi. Fatalaha rajulani, watu wawili wakazozana wakateta. Fakhtalajat minni, mambo yakanichanganyikia, kaisahau ile tarehe niliyopewa kwamba waambie masahaba wa Uislamu tarehe ni hii. Fatluluha, mtume akawaambia, kumbuka haraka, itafuteni Lailatul Qadri fil ashr al awakhir, katika siku ile kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, itafuteni hapo. Angalia, lau masahaba wasingezozana tungejua kwamba Lailatul Qadri ni siku fulani maalum, lakini kwa mzozano waliokuwa nao, utesi uliotokea, mtume alayhi salatu wassalam yakamtoka aliyoambiwa, kisha akamwambia masahaba, itafuteni Lailatul Qadri katika siku za kumi za mwezi wa Ramadhani za mwisho. Akasema fi sabi'a, katika siku 27, tabaka au tasi'a, tabaka au khamisa, tabaka. Yawezekana ikawa 27, yawezekana ikawa 29, yawezekana ikawa 25, lakini haina siku fulani maalum. Kilichotufanya sisi tulokuja baada ya wao kukosa hii tarehe ni masahaba kuzozana, watu kuja kuwatenganisha na kuwapatanisha. Mtume alichokuwa atakuambia ikawa kimemtoka, awaambie tafuteni Lailatul Qadri katika siku za kumi, siku kumi za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tuwateni chuki, tupendaneni. Penda ndugu yako Muislamu, penda familia yako, penda jamii yako. Waislamu, Waislamu ni ndugu. Tutambueni, tutambuananeni kwa sababu ya dini. Bilal ibn Rabah, Zaid ibn Harith na Ammar ibn Yasir walikaa mahali, ikawa kila mmoja ajieleza nasaba yake. Salman al-Farisi, si Zaid ibn Harith, Salman al-Farisi, Salman al-Farisi, Bilal ibn Rabah na mmoja kati ya masahaba waeleza na familia. Wako nje ya nyumba, Saidina Umar yuko ndani, yawasikia ile mazungumzo wanazungumza. Akaja Bilal akajieleza, mimi ni mtu fulani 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 fulani. Akaja mwingine akajieleza, mimi mtu fulani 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 fulani, ukoo wangu ni huu. Salman al-Farisi alipokuja kujieleza, huyu ni mfusi, alipokuja akasema, ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu, yani alijinasibisha na dini yake. Saidina Umar akatoka akampa mkono Salman, akamwambia, wa ana akhuka umman wa aba, na mimi nami ni ndugu yako kwa mama na kwa baba. Yaani wewe umejitambua wapi pa kujinasibisha? Hii mambo ya kwamba mimi sijui ni Alkindi, mimi sijui ni Alnani, si Alnani, haitatunufaisha hiyo. Lakini Uislamu tuliokuwa nao ndio ambao kwamba utatunufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Lengo la haya makabila na mataifa, lengo ni kujuana sisi, tutambuane. Mwenye mafuta amuuzie mwenye dhahabu, mwenye dhahabu amuuzie mwenye gesi, tufanye biashara tutambuane. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu ni yule mwenye takwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya mengi ndugu zangu au machache, tuwe ni wenye kusikia mema na kuyafuata. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiyata khairu man zakaha, tawliya mulaha wa anta nasiruha ala man adaha.
اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله